Kwa niaba ya wenzangu makavana ambayo kaunti yao inagusa Kerio Valley, we are about 4 or 5. Tumesimama na bwana CS na viongozi wote ambao wanatoka makaunti hizo kusema tumejitoa kabisa kusema mambo ya amani kwa mbele. Ile resolution ambayo tumeweka ni kwamba wa Kenya wawe uhuru na waendelee kufanya kazi yao mahali popote, especially in the Rift Valley, na bila kuwa na hofu, wawe na mali yao na ilindwe vizuri. Sisi tumecommit viongozi wote ya kwamba hakuna upendeleo, lazima kila mtu awe huru wakati wote, usiku na mchana, na kama viongozi wenu wateni vile tumesema, mjeuri moja moja akipatikana wale wanasumbua watu, semeni kuna viongozi vikosi ya usalama wako karibu na sisi, viongozi wenu tunaishi na nyinyi, tutahakikisha kwamba kila mtu aendelee na maisha yake kama ya kawaida, especially wale watu wa border sahii ya West Pokot, Turkana, Marakwet, Baringo, wenye walikuwa na msoso jana majuzi, kila mtu arudi kwake. Ile usalama tumethibitishwa sahii na CS Matiangi na timu yake, na mnasikia tukiongea sisi sasa kwa ulimi yetu, muwe na hakika kwamba kila mtu rudi kwake, na mtu akipatikana anatembea na silaha, hata fimbo yenye inafanana kama punduki, fimbo yenye inafanana kama silaha yote ile, choma hata waweza kamatwa. So sisi tuna hakika ya kwamba inji yetu itaendelea kuwa uhuru kama vile tunaambiwa na viongozi wetu. Asanteni sana, tutaonana huko Resafu kwa mambo ya maendeleo.